Acude. Kachini. Karibu. Usiguse hapo mwanangu, usiguse mwanangu. Niambie shinda yako. Shinda yangu ni mapenzi. Shinda yako mapenzi. Shinda yako mapenzi. Ndio mapenzi. Mapenzi. Uko na mtoto unamtaka anaitwa Karo. Ndio. Karo. Ndio. Nitakupa ndawa. Ni sawa. Nitakupa ndawa mwanangu. Sawa baba. Tama mata mara ine hapa. Kaka mwanangu. Picha yenye itatoka usiogope mwanangu kuangalia mko macho yako. Sawa. Usiogope kuangalia picha kwa macho yako. Sawa. Mchana unamtaka anaitwa Karo. Inatoka baba mwanangu. Usawi mwenyewe hapa hivi. Usawi mwenyewe. Nitakupa ndawa mwanangu. Nitakupa ndawa. Majina yako kamili unaitwa nani? Nita Mwito. Unaitwa Mwito. Mwito, nitakupa ndawa ya mapenzi, ndio hiyo hapa kaka. Unaiona wewe mwanangu? Yeah. Unaiona? Yeah. Ndawa ya mapenzi ndio hii. Uko na 15,000. Utaleta mayai ya nyoka. Utaleta meno ya kuku. Utaleta mkojoo wa inzi. Utaleta njiwe ya bahari. Njiwe ya bahari Mombasa. Shika mwanangu. Hiyo mafuta utaitumia kupaka mwili yote. Na kichwa utapaka. Lakini kwa ushauri moja, hiyo lazima utajilamba kisogo mwanangu. Utatoa ulimi utajilamba kisogo. La sivyo mwanangu, leta 18,000 simepanda mwanangu. Toka hapo mwanangu, nenda kabisa. Mjinga kijana huyu, mjinga. Atambui kama tulicheza mchezo wake wa kuniambia anaitwa nani. Bibi yake anaitwa Karo, msichana anayemtaka yule kijana. Anaitwa Karo. 18,000 sinaingiana. Jinga kwenda. Karibu mwanangu. Karibu, toa viatu, keti mwanangu. Umefika kwa mganga yule mkubwa sana. Mwanangu, shida yako gani?
napenda dawa gani? Ndio mimi nina biashara lakini endelee kabisa. Biashara yako kutoka leo itaendelea mwanangu, nitakupa dawa. Ya nitashukuru. 25,000. 25,000 mwanangu, inashinda. Nitakupa hii chupa kutumia kupata dawa ya biashara yako. Nitashukuru sana. Ndaye kwa masharti. Kwa sheria moja. Unanipata kwa sheria moja. Ndio. Utaenda pale kwa hii chupa. Ndio. Utaniwekea mkojo wa punda. Ndio. Mkojo wa farasi. Ndio. Mate ya ngamia. Nasikia? Nasikia. Nasikia mwanangu? Nasikia. Shika basi. Shika. Shika hii. Tumemaliza mwanangu, 25,000. Kesho asubuhi nishipate hapa hivi. Nipate hapa hivi. Sawa. Yeah. Nipate wapi? Hapa. Nipate hapa hivi. Sawa sawa. Yeah. Nenda sako mwanangu. Nenda. Nenda kabisa. Nenda kabisa. Grano, mono muera ido a capos. Ay, sí. Calibu. Calibu, caca. Calibu. Habari Mimi naitwa daktari. Mganga yule mkubwa sana. Kijana, umefika kwangu. Utasaidika. Utasaidika. Utasaidika kijana. Eleza shida yako na dawa zote hapa takupa dawa. Mimi nataka shamba. Unataka shamba? Bona shamba ileti, unataka shamba? Eka kumi. Eka kumi, sioni eka kumi. Eka kumi. Kuna mtu hapa hivi, unakuja kunijaribu kijana. Kumbe wewe ni mlagai. Mimi ni mganga, unakuja nakupa dawa ya uganga, nakupa shamba, nitakupa shamba kijana. Unakuja kunijaribu mwanangu. Shamba basi. Shamba nitakushindishia shamba mimi mwenyewe kaka. Ifiki kaka. Kumbe ni mlagai. Jina la Yesu litaweza katika jina la Yesu. Kufa. Katika jina la Yesu. Nguvu ya Yesu inaweza yote. Haleluya. Toka, shetani, kwenda. Toka, shetani. Toka. Nenda kabisa. Kumbe unalagai watu. Nenda. Nguvu ya Yesu inaweza kaka. Nenda. Yaani unakaa na mlango wa nyuma kujifanya. Afadhali kuokoka
Fadhali kuokoka unja mami okoka sana. Fadhali kupenda Mungu nimedanganya watu sana sana sana. Kwa Yesu ni raha ni utamu. Wewe sikutaki tena. Sikutaki tena. Shaitani. Nimedanganya watu sana. Nimedanganya watu sana. Na mayai imekufa kufa. Na mafuta ya kupaka uso. Nimekula pesa sana. Tabindi niokoke sasa. Nampenda Yesu. Hallelujah.